Wewe unaenda wapi wewe? Unataka kuniacha peke yangu. Wewe rudi nakuja saa hii. Unisukuma. Mimi nataka kuenda na wewe unaniacha peke yangu. Sitakwambia rudi nako ninarudi saa hii. Unanishautia? Wewe, hebu rudi ama nikasirike. Mimi utaniacha peke yangu. Rudi kama nikasirike. Wewe unaniacha peke yangu. Nika basi twende. Unataka ujinga. No.